Collins AK Fimbo ya Musa. Bahwa tadi kita cita cita na Yesu. Ayo tuombe kwa jinani. Namshukuru Yesu kwa sababu ya asante kwa neema yako. Namshukuru kwa uwezo wako Yesu kutuwezesha kukutanika majapo kwa ajili ya kulitukuza jina lako na kumeka mkate huu pamoja. Yesu wacha tubane tukaisikia mahali hapa ikapata kusidi kuenea katika mioyo yetu na kusidi kutia nguvu katika maisha yetu ya wokovu. Na ni kwa Yesu patakuwa na atakuamini. Wapendwa, sina mengi ila tunaomba tu ni somoe kitabu cha Esther 2 kuanzia mstari wa 10. Somaji Esther mlango wa 2 mstari wa 10. Mlango wa 2 mstari wa 10 inasema, walakini Esther hakudhihirisha kabila yake wala jamaa yake, kwa maana ndivyo alivyomwagiza Mordekai asiwadhihirishe. Amina. Amina. Wakati ule wa ukisoma historia ya Esther, ni kwa kuwa mfalme akitangaza wanawali wakusanyike achague, kulikuwa na kazi kubwa sana. Wale wanawali walikuwa nakusanyika mahali pamoja, kuna mtu alikuwa anawapokea. Wakati ule wanaenda wanatoa nguo zote, wanatazamwa vizuri. Mpaka ule jamaa alikuwa na usoefu ya kujua yule mfalme anataka kutaka nani. Hivyo ndivyo tulivyo kanisa leo. Ni mpaka tuwe tutayarishwe. Na mtayarishaji hapa ni Roho Mtakatifu na mtumishi anayesimama mbele yako. Je, tunafaa katika hii safari? Unaposoma vizuri hii Esther, kuna maagizo aliagizwa na Mordekai. Na yale maagizo alitii vizuri. Hakuenda kando wala hakukuzidi yale maagizo. Diposa akapata kushinda na kushakuliwa kuwa bibi arusi. Amina. Amina pendo. Amina. Hivyo wakati huu sisi ni mabibi arusi wa Yesu. Tunahitaji katika hii hali ya kutahirishwa tufuate maagizo. Tusipopata maagizo, hakika mbingu hatutaiona. Amina. Hii mbingu iko na process. Si vile kuamka asubuhi na kutoka tu. Ni lazima kupitia process. Kuna matayarisho mengi. Ndipo tukapata kupata yule bwana harusi na tumpendeze yeye akapate kutoa. Tunaporudi hapo mbele kidogo kwa Ezekiel 15, tukisoma Ezekiel 15 hapo hivi. Ezekiel 15. Ezekiel 15. Kitabu cha Ezekiel 15 kuanzia mstari wa 2 nasema, mwanadamu, mzabibu una sifa gani kuliko mti mwingine, au tawi la mzabibu lililokuwa kati ya miti ya mistuni? Mstari wa 3, je, mti wake waweza kutwaliwa ili kufanya kazi yoyote? Watu waweza kufanya chango kwa huo ili kutundika chombo chochote? Amina. Hapo tunisome Ezekieli, ni Mungu anaagiza mwanadamu. Maana ukisoma vizuri kuanzia mstari wa kwanza ni kwamba tulipatikana katika hali ya damu, tunakaa katika damu, na akatuhurumia, akatufisha. Ukiendelea Ezekieli hapa 15, 16, 18 hapo, utaona vile uzuri wetu tuliposimama na tukajielewa, tuliacha Mungu na tukaacha maagizo yake na tukapata mambo yetu. Na hapo hakika Roho alitukataa. Wengi tumekataliwa, lakini tunajidhihirisha mbele yake ni kwamba kuwa tunapendwa, lakini tulikataliwa kitambo. Ni kwa nini? Tulipokuwa wakati ule kule duniani tulikuwa tunatenda dhambi. Tukaja hapa kanisani tukaokoka, na tulipookoka tukazoea wokovu. Tukawa tunakuja kanisani kama kawaida, tunazoea ibada, tukarudia ule uchafu bila kujua. Mara ile pakanga iko kazini. Yeye anapatia mtakatifu vizuri sana. Asubuhi na mchana unapoongea, unapotenda jambo lako, yule pakanga yule hapo na wewe. So unaweza kurudi nyuma usijue kama umerudi nyuma. Na ndipo Mungu anashangaa ni vipi alitupata alibaya ile. Na tumerudia. Uzuri wetu tumeanza kuwa makukaba wa kutembea na kila mtu. Ni kwamba tuko hapa kanisani, kesho tukipata watu wa siasa tukukua siasa ndani, tukipata fujo ministeri tukae katikati tusuluhishe jambo, tunafurahia mubaya. Mtu anapoanguka ama anapoteza kidogo tunafurahia, tunaongea sana. Alikuwa anajifanya anajua kupiga, alikuwa anajifanya angalia sasa hivi hajaki vile
Yesu roho wa Mungu anashangaa wapendwa. Ni kwa nini tunarudi katika hali yetu ya zamani? Ni kwa nini tunarudia mafasi yale alitufika kwa ubaya ama tunarudia kwa ukahaba? Wapendwa, hilo ni jambo ambalo tunastahili kuangalia sana, na naomba wetu Yesu tupate maagizo yake na pale Yerusalemu tutafika. Mbarikiwe kwa hiyo. Yeah.